ambazo zinakuongoza hasa ambazo zitakuwezesha kuongoza kaunti hii ya Taita Taveta endapo utapewa fursa hii. Tuanze na Faustin Game. Asante. Taita Taveta, watu wengi hawajui historia ya Taita Taveta. And anataka nisiongee mambo ya sera yangu ya upande wa Taita Taveta. There are two components for us to go forward at Taita Taveta. Wale wanajua history ya Taita Taveta ni kwamba baba zetu waliuza hii kaunti kwa mashetani. Kuna vitu zinaitwa figi ambazo zimezuia hii kaunti kwenda mbele. Ndio maana unasikia sisi ni matajiri na sisi ni maskini. We have 700 villages. In all these villages tuko na vitu zinaitwa figi na maseso. What used to happen in the figs, na ilikuwa nafikiri swali litatoka kwa clutch, maana yake wanaijua vizuri sana. Palikuwa panajengwa trench pale. Wanachimba, wanaweka bikira, msichana bikira hapo ndani, wanaweka bull hapo ndani, wanaweka mbuzi hapo ndani, wanazizika zikiwa nzima, alafu wanapeana hiyo kama sadaka. Hayo madhabahu mpaka leo yiko. For us to go forward, kwa hii kaunti kufunguka, lazima hizo figi tuzichome asubuhi na mapema, hizo madhabahu tuweke ya Mungu, tuombe msamaha wa yale yalifanyika, ndio muweze kuona hizi manifesto zinafanya kazi. Bila hiyo hatuendi popote. Mruto alijaribu ikaumana. Na asante sana, muda wako umeisha. Mhandisi John Mruto, values zipi ambazo zitakuwa zinakuwezesha kuongoza kaunti hii endapo utapata fursa ya kuwa gavana watatu? Asante. Labda tu nitamalizia kwa kutaja ile miradi mikubwa mikubwa ambayo tutafanya. Tumezungumzia trauma center ya Voi, Moi Stadium, Ikanga Airport, oil depo ya mafuta ya pale Mgeno, na vile vile tutajenga bwawa pale Mpizinyi kuweza kuhakikisha kwamba Mwatate haina matatizo ya maji. Vundanyi pale Hebron pia tutajenga bwawa kuhakikisha pia Vundanyi haina matatizo ya maji, na vile vile kujenga kiwanda, na tuna wafadhili tayari cha kufanya packing ya mboga kutoka sehemu za Vundanyi ziwe zinakwenda straight kwa supermarkets, na vile vile supermarkets za Mombasa na Nairobi. Na sehemu ya Taveta tutajenga stadium, na vile vile kuhakikisha kwamba kile kiwanda cha ndizi na matunda kinaisha. Lakini pia la msingi kabisa ambalo lazima tufanye Taveta ni namna ya kuhifadhi River Lumi. River Lumi hivi sasa kila mwaka ina tatizo la siltation, na tuna mipango ya kumaliza hilo tatizo la siltation. Na asante sana, muda wako umeisha. Tukielekea upande wa Patience Nyange, umekuwa na kauli kwamba katika kaunti ya Taita Taveta kila gavana anapewa miaka yake mitano anaenda zake. Miaka yako mitano utakuwa unaongozwa na valu zipi endapo utakuwa umechaguliwa kama gavana wa kaunti hii ya Taita Taveta? Asante sana. Naomba nichukue muda huu kurudia kwamba kwa kweli Taita Taveta tuna desturi ya kurudisha magavana miaka yako mitano na maliza unaelekea shughuli zako, wengine wanachukua skani wanaendeleza kaunti ya Taita Taveta. Ajenda zetu ni tano: viwanda na uwekezaji. Ajenda yetu ya pili ni tiba na afya kuiboresha. Ajenda yetu ya tatu ni kuhakikisha kwamba elimu tunaimarisha katika jimbo la Taita Taveta. Ajenda yetu ya nne ni uwezo kwa vijana. Nikitaka kujibu hilo swali kwa undani sana, maana vijana tayari tuko na docket kubwa sana, manifesto ya uwezo kuhakikisha wanapata nafasi zao za ajira na nafasi zao za kazi hapa nyumbani kwao Taita Taveta. Na ajenda yetu ya mwisho ni uongozi bora. Tutasimamia haya yote kupitia values ambazo ni hizi: usawa na haki, kuhakikisha kwamba kuna inclusivity, hakutujali tabaka, kila mmoja aliye ni mzaliwa kaunti ya Taita Taveta, mkazi wa kaunti ya Taita Taveta, ako na nafasi ya kufanya kazi, kuishi maisha anayopenda yeye hapa Taita Taveta. Ukweli na uwazi, transparency and integrity, uwajibikaji, accountability, na vile vile kuhakikisha kwamba hivi sasa kaunti ya Taita Taveta itakuwa very professional county, professionalism. Na asante sana, muda wako umeisha. Kwako mheshimiwa Dan Mwazo, mpira kwako. Nitakuwa tofauti kidogo. Ya kwanza ni kupigana na ufisadi. Ufisadi tutapigana nao kivipi? Ya kwanza nitaweka call center. Mahali popote umeonga mtu, piga simu kwa ofisi yangu, haitashikwa na mtu, itakuwa ile unayezungumza itakuwa printed, na mimi kesho nitajua ofisa wangu amepewa hii. Ya pili, tender transparency inaleta shida. Ya ine ni ufisadi kuumaliza, lazima uanzie na mimi. Ukianza kuoza juu, chini utaoza zaidi. Kwa hivyo mimi nitakuwa kielelezo. Ya pili ni mambo ya kuwa courageous. Katika uongozi, courage inakosa watu wengi. Kwa mfano, hili linataka lijadiliwe, liamuliwe sasa. Lakini naona nikiamua, nitaharibu kura zangu. Lakini jambo hilo litabaki. Ni kesi ya shamba,
ni mambo mengi, lazima uwe courageous. Asante sana, muda wako umeisha. Kwako mheshimiwa Andrew Mwadime. Yangu mimi ni ubunifu kwa hizi rasilimali ziko hapa Taita Taveta, si ufugaji, si maswala na madini, si maswala ya tourism. Hata pia tufanye mpaka mining tourism. Pili, maji kila mahali. Tatu, tuboreshe elimu kisawa sawa. Ine, tuboreshe maswala ya afya. Hata ndugu yangu Toto Christine umesema tutatumia njia gani ya watu kupata watoto wengi. Wajua ukiona watu wamekula vizuri na mfuko yao imejaa, watazaa wenyewe tu. Nafikiri mmenipata hapo. Na asante sana. Watu wakishiba vizuri wamepata mfuko imekuwa. Na wajua tayari nishakuwa tested. I've done it. Sio ati nimeanza. Unaona kama French beans. I've already have check dams. Already in Mwatate there is a check dam up there. Na unajua hizi milima zote you can make check dams and irrigate like the one we did in Dembwa. Asante sana mheshimiwa, muda wako umeisha.